Ngeshi, kumbuka matangazo haya na kujia kwa njia moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook @KUTV Kenya, na pia unaweza kutupa maoni yako kuhusiana taarifa zetu kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter @KUTV_Kenya na @OJ Samsons. Kupata taarifa hizi na nyinginezo, tembelea tovuti ya www.kutv.co.ke. Na tunaanza na taarifa kuwa suluhu ya mzozo kati ya jamii za Elchamus na Pokot katika kaunti ya Baringo ilibuniwa miaka 13 iliyopita. Ufadhili huo wa Ruko unaonekana kuwa suluhu ya kudumu katika kukomesha ujambazi wa mifugo na ukosefu wa usalama katika eneo hili kati ya mpaka wa Tiati na Baringo Kusini. Mwandishi wetu Wilson David Gitonga anatuarifu zaidi. Hifadhi ya jamii ya Ruko iliyofunguliwa mwaka 2008 ipo katikati ya bonde la Ufa kwenye mwambao wa mashariki mwa ziwa Baringo, ikiwa juu ya hekta 14,000 za ardhi ya jamii ambayo inamilikiwa na jamii za Pokot na Elchamus, huku idadi ya watu ikiwa takriban watu 4,200. Kabla ya uhifadhi wa Ruko kuanzishwa, wizi wa mifugo na ukosefu wa usalama ulikuwa donda sugu katika eneo hilo. Kufikia sasa, serikali inazidi kuweka mikakati ya kukabiliana na swala la usalama, ikiwemo kufungua mashtaka dhidi ya wanasiasa wanaochochea vurugu. Na mambo ya kuipa ng'ombe na bunduki ikiwe kitu ya sahau. Maana wengi tumelia, mifugo yetu tumepoteza kwa sababu tu ya wakora wachache. Hawa sasa wapande nyasi, tutavutia hawa pia maisha, watafute tunulie ng'ombe, mbuzi, ili nao pia wakuwe wafugaji. Uhifadhi wa Ruko umeleta umoja katika jamii pamoja na kubuni nafasi za ajira. Katika mwaka mmoja uliopita, zaidi ya shilingi milioni 600 zilipatikana kupitia uhifadhi huo na zimerejeshwa katika jamii hizo. To attract investments, to attract businesses, we need peace. I also said that as four counties, we came up with a program, a government program that will complement this effort. And it is costed at about 7 billion. It is under consideration now by the national government. Haya yanajiri huku mawimbi yakitulia katika kaunti jirani ya Laikipia kufuatia mapigano ambayo yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 10, huku viongozi wakiwataka wenyeji katika maeneo ya Laikipia, Samburu, Isiolo na Baringo kukumbatia hifadhi za jamii kwa nia ya kudumisha amani. Wilson David Gitonga, Runinga ya KU. Taifa la Kenya bado lina haja ya kuongeza jitihada katika kuwapiku majirani zake kwenye ukanda wa Afrika.